Kwa hiyo umesema huko ndo kwenu. Sasa wanajua sina muda mwingi sana wa isbaki Bongo, yani kubakia hapa Bongo. Ukinikubalia mimi leo, siku ya leo, kesho tu moja kwa moja tunapanda ndege tunaenda Marekani. Endapo kama I am meeting, yani mimi na wewe tukielewana leo, kesho napanda ndege tunaondoka Marekani. Leo sindanganya. Ah, sinaga tabia ya kudanganya. Excuse bwana, hata mchelewe. Mtoto sio nani. Baby please, is no me porojo. Is me. Sio Bugatti mi. Sawa, you know porojo. Sawa. Na hata kama itatokea kwa mfano labda unione. Sawa. Wewe ingia kwenye mtandao. Andika Mario Baro is AK Kibororoni. Is me. Kwa hiyo sasa hiyo uko itakuwa ni vizuri. Lama unasemaje? Sawa, utafanyaje Ulaya tena nakataje? Kwa hiyo hapa. Kwa hiyo. Wewe hapa. Tunakutuambia watu wanapita hapa. Ha, is no Peter, is me Mario Balo Kibororoni. Eh, huku kwetu sio kama kwenu. I am so hot ne Firger, Firger, Firger. Is love you man no. No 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 so hot girl no ee. Sema ee ee ee. Oh no. Basi unajua wasanii wote wa Marekani hao wanakujaga, mimi ndio nawatungia nyimbo. Kweli. Hata yule msanii aloimba singeli yule. Ati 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 ati. Yule aliimba siwe. Idori nati nani nati. Yule nilimtungia mimi. Sawa, kwa hiyo basi nita hebu nipe namba yako ili nikukolu. Toa nani yako? Pattern. Ndio inavyoitwa? Weka sapa kuandikia. Hii inaitwa pattern, lakini kwa huko nyinyi wa Bongo mnaita nini? Password. Sio tuangapepeta lakini. Ndio sio. Is no baby, give me my kiss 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 kiss. Hey, kiss kiss kiss. Mbona kutuambia? You know, one to one chance baby please. Na, tunaenda usijali. Baby please, naomba nionjeshe kidogo kama Nyamwela anapochezaga vile. Nyamwela mjanja mjanja kweli. Kiss me please. Njoo tu kwetu. Ta basi hivi. Shakira alishaye kunifanyaga hiyo. Hiyo ni ya kizungu. Good. Okay. You are my home. Yeah. Okay. Uko free? Niko free. Free Dairo. Yes. Okay. Sasa unajua baby, after tomorrow is me go Marekani. Sasa tunaondoka, ibidi tuondoke wote. Lakini unajua baby viungo vyangu kidogo, unajua kule Marekani unajua kuna kusleep. Kuna kusing sing, yani namaanisha ile say massage, say massage. Massage. Yeah. Sisi kwetu tunaita kumkanda kanda hivyo, unaona? Kwa Marekani mshazoea massage. Na mimi nimeishi sana ile kukanda kanda labda mila, maandazi, vitumbua. Massage tunakanda mwili na fresh na. Okay, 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 please touch me, touch me. I am shaking. Ndani eh? Okay. Shogam. Yule mwanaume alokuambia sio atoke Marekani, akatongoza tunaenda Marekani ndio kuisha. Na mimi ndio huyo nilokuwa hadisia. Anajiita nani? Mario Baro Kibororoni sijui. Ndio huyo huyo. Sasa huyo anaenda kufanya nini? Hivyo mwanaume una haya wewe. He? Kumbe na nyika watongoza? Asi tutongoze hiyo vipi? Tena shoga, ngoja sasa nikusimulie sasa. Ehe. Tumekaa na shoga yangu. Tuje tushukue la mchezo kwako. Nakutana na huyu mwe unitegemea kumwangalia. Yaani mimi ameniboa lina haya hili. Marekani na yani watu walipoelimika Marekani unakuja kufanya ujinga kama Marekani wanawake. Sukula leo nalivoka midena na mchuruzika. Mungu wangu. Sasa huyu kwa kuwa hajielewi. Ngoja tukuonyeshe wanawake wa Moscow tukoje. Wewe umetuchanganya sisi marafiki. No. Ingia mkubwa wewe. Leo utaona. No. Nataka tumuonyeshe. No! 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 No!
Moscow tuko. No, no, no. No, wati. Wamemaliza nguvu. Nitafika nyumbani. Gizuba anaweza akakushusha mshipa na akiwa Moscow. Kumbe kipa katoka. Baro. From the Marekani Kibororoni. Your name? Subiriki. Sawa. Sawa bibi. Chukua namba simu tena. Naenda Marekani.